Sasa kama Roho Mtakatifu mwenyewe anajua kwamba Yesu nafsi ya mwana alifufuka siku ya Jumapili, alafu yeye aje Jumamosi, siku ambayo Yesu alikuwa kaburini, haiji. Ndio maana nikasema usipojua mpangilio wa Mungu anafanyaje kazi, utaleta mchanganyiko mkubwa sana. Utachanganyikiwa wewe, unaweza kuanza kumuona Mungu muongo, au kaona Biblia sio ya kweli, kumbe wewe ndio umeshindwa kuelewa, au wale waliokufundisha wamekufundisha vibaya. Ndio maana Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ingawa watu wengi wao wanakosea, wanasema watu wangu wanaangamia. Haijasema wanaangamia, wanaangamizwa. Kwa hiyo yuko mtu anayekwambia uongo. Ushauri wangu sasa, ningeulizwa mimi simulizi, hawa watu tuwaambie nini? Kwanza hapo je, sasa tuseme hawana Roho Mtakatifu, kwa sababu tumesema Roho Mtakatifu inapatikana katika neno. Unasoma Biblia unampata Roho Mtakatifu. Je, Roho Mtakatifu wao wanawadanganyaga au hawana Roho Mtakatifu? Hawana Roho Mtakatifu. Huwezi ukasema Roho Mtakatifu anadanganya. Wanaosali Jumamosi, wanaokataa kula nguruwe, kwamba wanasema ni marufuku kula nguruwe. Aseme hana hela za kununua. Sio kwamba hana. Sio kwamba eti imekatazwa. Okay. Ndio maana nimekuuliza swali. Wale wa Gerasi, tena kipindi cha Yesu mwenyewe, na huku tayari kuna Walawi 11 ambayo inasema, tena Biblia imesema nena na wana wa Israeli. Si ndio? Sasa Wagerasi ni wana wa Israeli? Wa Tanzania ni wana wa Israeli? Sasa mbona unaenda kujiweka mahali ambapo sio pako? Sasa mbona unasemaga Yesu ni wetu? Yesu ni wetu kama alitupatanisha msalabani, Waisraeli na watu wa mataifa, akakibomoa kile kiambaza. Tunakuja kukutanishwa wote kwenye Agano Jipya ambalo masuala ya vyakula hakuna. Okay, kumbe pale msalabani ndo ilibadilika, lakini Musa wa Israeli. Yes. Nani Israeli? Yaani Yesu wote mwenyewe alikuja Israeli, lakini akaja akatubomolea. Ndio sababu ya kuongea kwamba Agano Jipya linaanza lini, ili kila unapouliza swali uwe unauliza kwanza, hivi ili swali ninalotaka kuuliza liko upande wa Agano Jipya au liko upande wa Agano la Kale? Kwa sababu ukiuliza tu maswali kiujumla jumla utakuta yani hata swali lako haliji. Inatakiwa uulize kwamba hivi kula vyakula kule mnyama huyu alikatazwa, hivi inakuwaje? Kwa mfano swali hilo likiletwa na Waislamu, nirudi kidogo na kwa Waislamu, Muislamu aje aseme nguruwe haruhusiwi kuliwa, unamwambia wewe acha ujinga wewe, nguruwe haruhusiwi kuliwa, umesoma wapi? Atakusoma hiyo mambo ya Walawi 11. Lakini kwenye Walawi hiyo imesema na ngamia asiliwe. Haya, Qurani 22:36 na 37 sinasema wanyama wachinjwe tena kule Maka kwenye Hija na ngamia kiwemo. Sasa sikuonyesha kwamba tuko kwenye Agano Jipya. Haya, kwenye nguruwe labda awe na majini ndio hawezi kula nyama ya nguruwe, kwa sababu majini na nguruwe waligombana kule kwa Wagerasi. Walipomuomba Yesu kwamba tunaomba tukawaingie nguruwe, Yesu akasema nenda. Na nguruwe walikuwa na akili, wakaenda wote mtoni, baharini, wakafa. Ndio sababu ya majini kuhamishiwa wapi? Baharini. Yalianza kupelekwa na yule wale majini waliotoka pepo waliomtoka Mgerasi. Kwa hiyo wakaenda na nguruwe. Nguruwe walipoenda baharini wakayaacha humo majini, nguruwe wakabaki maiti. Kwa hiyo Muislamu hata akisema leo sili nyama ya nguruwe, mimi nitakuheshimu. Narudia tena hapo, ninaheshimu imani yako. Nitakuheshimu kisema sina hela ya kununua nyama ya nguruwe. Au kiniambia mimi nina allergy, yani allergy Kiswahili ni mzio, kwamba mimi nina mzio na nyama ya nguruwe, lakini usiseme Qur'ani imekataza au Biblia. Qur'ani sura ya 2 aya 173 inasema ukiwa na njaa kula nyama ya nguruwe, kula mzoga na nyamafu. Qur'ani sura ya 6:145 inasema kula nyama ya nguruwe, kula mzoga na nyamafu ukishikwa na njaa. Sasa kuna mtu anakula akiwa ameshiba? Kwa hiyo utakuta hata kwa Waislamu yani wote nguruwe na ngamia, ambao wanyama hao ndio waliokuwa wameharamishwa katika kitabu cha mambo ya Walawi, lakini wao Qur'ani iliyokuja baadaye inasema waliwe. Kwa hiyo utakuta huna hoja. Aya, kwa watu wengine ambao wenyewe hawali nyama ya nguruwe, akisema mimi sili nyama ya nguruwe kwa sababu Biblia imesema usile, unawaambia uongo. Uongo, kwa sababu Yesu alisema, kwa kusema hivi alivitakasa vyakula
vyote. Sema sina hela ya kununua. Unajua kuna kipindi mtangazaji, watu wanaongea wanasema unajua nguruwe ana minyoo ndio. Hata kwenye gesi haifi. Hata kwenye gesi haifi. Si ndio? Sasa hayo ni maneno, mkikaa huko mnafundishana uongo. Wachina nafikiri ndio wanaongoza kwa kula nyama ya nguruwe duniani. Na ndio wanaongoza kwa kuishi miaka mingi, kama sio wa pili baada ya Japani. Lakini mbona wewe tu miaka 50 chali na nyama ya nguruwe huli? Kwa hiyo havina uhusiano wote. Nguruwe kuna minyoo inaitwa Taenia saginata. Sasa Taenia saginata ni minyoo ambayo unaipata kwenye nguruwe na kwenye ng'ombe ipo. Okay. It is found in both. Kwenye nguruwe na kwenye ng'ombe kuna minyoo inaitwa Taenia saginata. Kama huko mtaalamu wa kilimo, yani wale wa bwana mifugo, ma veterinary officer, hebu naomba mnisahihishe. Kuna minyoo inaitwa Taenia saginata kitaalamu, ambayo hiyo ikichemshwa kwenye mafuta inakufa. Okay. Ndio maana nikakwambia Wachina ndio angekuwa wa kwanza kupiga marufuku, na Wachina wako very sensitive kwenye masuala ya afya. Okay. Lakini ndio wanaokula kweli nyama ya nguruwe. Kwa hiyo nimalize hivi. Swala hilo la kwamba mtu aseme unajua sasa mimi ninauliza tu swali, mimi nitaamua tu kwa kokote. Hakuna. Ukisema nitakuwa kokote, hiyo sio dunia yako. Mwenye dunia yake Mungu alianza Agano la Kale na sasa tuko kwenye Agano Jipya. Baada ya Agano Jipya unajua nini kitafuata? Itakuja mbingu mpya na nchi mpya, ambapo ndani yake kutakuwa na Yerusalemu mpya. Period. Sasa mimi nataka kwanza niulize kutoka kwenye ile Mathayo 5:16, 15, 17 anaposema hivi. Wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiungo, nayo yawaangaza wote waliomo vyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Msidhani ya kuwa nilikuja kuitangua Torati au manabii, la, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Swali langu nalouliza kwamba imeandikwa usile nguruwe kwenye Biblia, yani nikisoma kabisa, nikifunua Biblia kuna sema nitaambiwa kwamba nisile nguruwe. Imeambiwa nishike Sabato, ambayo Sabato najua kabisa ni Jumamosi. Ukija kuniambia Yesu amesema yameisha, na hapa amesema hayajaisha, hayataisha mpaka yote yatimie. Ili andiko linatakiwa ni tafsiri vipi kama anasema hayajaisha na hapo nasema hayo yalishapita, ni Agano la Kale? Umeuliza swali la dhahabu sana. Kwamba umesoma mwenyewe hapo, mbingu na nchi wala yodi moja ya Torati haitapita hata yote yatimie. Haya, yakishatimia ungekuwa unauliza sasa yalitimizaje? Si Yesu msalabani alisema imekwisha? Unajua alikuwa anasema imekwisha nini? Ndio hayo yote uliyoyasema. Okay. Kwa sababu mambo yote ya Torati kwa mujibu wa Biblia yalikuwa kivuli. Kwanza ngoja nataka nijiulize, yale alivyokuwa anakataza vile usile nguruwe, ilikuwa ukila inakuwa ni dhambi? Ndio. Sasa ile dhambi ligeuke ikawa sasa sio dhambi. Sasa si umesema kwa wana wa Israeli ilikuwa ni dhambi. Kwa wana wa Israeli ya. Kwa ambao sio wana wa Israeli haikuwa dhambi, kwa sababu wao walikuwa wamfuati Mungu. Sio walikuwa wamfuati Mungu. Biblia inasema hivi, kitabu cha Waefeso ile sura ya 2 kuanzia mstari wa 11, kinasema zamani zile nyinyi watu wa mataifa mlikuwa hamna Mungu, mmefarakana na jamii ya Waisraeli, wageni wa maagano yale, lakini sasa katika Kristo Yesu nyinyi mliokuwa wawili mmepatanishwa kwa njia ya msalaba. Umeelewa sasa? Maana yake sisi tulikuwa hatuna Mungu. Hatuna Mungu wa kweli, tulikuwa na miungu. Na tulikuwa tuwafuate. Maana yake sisi hayo madhambi ilikuwa ni sehemu ya maisha yetu. Sisi haikuwa dhambi kwetu. Haikuwa dhambi. Ndio. Na hatumfuati Mungu, tunaabudu miungu. Tulikuwa tunaabudu miungu. Okay. Lakini baada ya kifo cha Yesu msalabani, ndio maana Biblia inasema nyinyi mliokuwa wawili sasa mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu, aliyetupatanisha sisi na ambaye ndiye amani yetu. Ndio maana sasa tutaona kutokana na swala hilo sasa, mimi si ni mtu wa mataifa.
Unajua nina wajibu wa kwenda kumhubiria Mwisraeli leo. Okay. Unajua kwa nini? Hapana. Kwa sababu kipindi ambacho tumepatanishwa wote, tumekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Sasa kuna baadhi ya Waisraeli wengine bado wana akili za kizamani. Ndio, za kusubiria Yesu aje. Za kusubiria Yesu aje wakati alishakuja. Okay. Umeona hicho kitu? Ndio. Sasa mimi ninapaswa naongea naye kwamba ndugu alikwisha kuja. Okay. Na kumuonyesha kwamba alikwisha kuja, ndio naanza kumwambia sasa kwamba kwa nini unafikiri ulimwengu wote unamfuata kasoro nyinyi tu, tena nyinyi wachache? Kwa sababu hata mitume wa Yesu wote walikuwa Waisraeli. Kwamba mnafikiri kwa nini watu wanamfuata? Hakuwa na jeshi, hakuleta vita, lakini alileta mapinduzi ya kiroho ili watu wamwamini Mungu sasa na wapate kuupata uzima wa milele. Kwa hiyo ninalo jukumu hata leo la kuongea na Mwisraeli yule asiyeamini kwamba yule Yesu ambaye wewe uliambiwa sio ndio. Angalia mimi mwenzako huku ninavyofaidi na kukuthibitishia hili, ndugu mtangazaji. Ndio maana wakati Yesu anaenda kusurubiwa, aliyemsaidia kubeba Yesu msalaba alikuwa Simoni Mkirene. Katoka wapi? Si katoka hapa juu ya Libya tu hapo. Sasa unaona, yaani kwenye mateso ya Yesu kuna mtu ambaye ni nje ya Waisraeli lakini kahusika kubeba msalaba wa Yesu, kukuonyesha kwamba kweli tunahama kutoka agano la kale, sasa tunakuja kwenye agano jipya. Sawa, sasa tunajiandaa kwenda kwenye mdaharo tarehe 17. Unafikiri kuna kitu gani tena kipi ambacho tunaenda kupata? Kwa sababu kama midaharo imeshafanyika mingi, naambiwa imeanzia tangu miaka 80 huko. Sasa hivi 2025 tena tunaenda kufanya mdaharo. Tena ni mdaharo wa kimataifa kabisa. Nini tena kipya kingine ambacho mnaenda kuwaambia watu kama miaka yote mmekuwa mkiwaambia? Kwanza nimeshukuru, nimeangalia na mimi ile video uliowahoji. Wameanza kutangaza wenyewe kwamba ni mdahalo wa kimataifa. Unajua Yesu alisema hivi katika Mathayo 28:19. Enendeni ulimwenguni mote mkawafanya watu kuwa wanafunzi. Tena mwende kwa mataifa yote. Sasa kama kumbe kuna watu wametoka sehemu mbalimbali wamekuja Tanzania kuja kusikiliza Injili, huoni kwamba ni jukwaa zuri? Yaani wanatimiza andiko la Mathayo 28:19. Utume mkuu kwamba nendeni kwa mataifa yote. Kumbe badala ya mimi kwamba ningeenda Burundi, ningeenda Kongo kama ninavyoenda nchi zingine, safari hii watu wa mataifa hayo nao wamekuja. Kwa hiyo kazi yetu sasa ni nini? Narudia tena. Kazi yetu ni kwenda kuwafundisha neno la Mungu na kuupeleka ukweli, tena ukweli pekee kuhusiana na hizo mada mbili. Maana sisi mada yetu ni je, kuna Adamu wa mwisho katika Uislamu? Nimewasikia wanaanza kusema hii mada mpya. Ni kweli mpya. Ni kweli mpya. Na ndio maana wewe umeuliza swali, kwa nini tena tuende? Si tunavyo vitu vipya? Kama vingine wameshavisikia, basi wakavisikia na hivi. Kumbe kuna Adamu wengi. Sasa yeye akaanza kujiuliza kwamba sasa mimi hapa ninaelezwa habari ya Adamu yupi na kanisaidia nini? Kwa kifupi, nisimalize uhondo wote, itakuwa hivyo. Na tumeona ndugu mtangazaji, tangu tumeanza tuna mamia tuna maelfu ambao walikuwa Waislamu leo ni Wakristo. Kwa sababu ya lakini nasikia kuna maelfu vile vile walikuwa Wakristo sasa hivi ni Waislamu baada ya kuijua kweli. Sio kweli. Sio kweli. Ingekuwa hivyo tungekuta basi Waislamu ni wengi kuliko Wakristo. Kwa sababu wao ndio walioanzaga hii midahalo. Lakini haijatokea hata siku moja. Unajua kwa nini? Natoa siri lakini itakusaidia. Uislamu hauongezeki kwa mahubiri. Uislamu unaongezeka kwa ndoa, sawa, na kwa wengine kwa kulazimishwa, zile jihadi. Kwa maeneo ya huku kwetu Uislamu unaongezeka kwa ndoa. Anatoka Muislamu anaenda kuoa wanawake waliokuwa Wakristo. Sawa? Sasa hapo wala hatuna shida. Ingawa huwa tunawasisitiza wadada na wamama wa Kikristo kwamba hebu muweni makini mufahamu Uislamu sawa sawa. Sasa
Sasa huyu Muislamu akishaoa anasubiri mke wake azae baada ya miezi mingapi? 9, si ndio? Haya, sisi wa Kristo, Biblia Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23 inasema, kwa maana mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa neno la Mungu lenye uzima. Kwa hiyo kumbe sisi tunawazaa kwa njia ya neno la Mungu. Sasa piga mahesabu. Huyu anasubiri mimba ya mtoto mmoja miezi 9 ndio azaliwe mtoto aitwe Abdalla, aitwe Hussein. Sisi kwa neno la Mungu ambalo linahubiriwa kila siku, unafikiri linazaa wangapi? Okay. Ukijiuliza hapo utakuwa umeshajua. Kwa hiyo ni kujidanganya tu. Sisi tunachofanya, hawa wanaookoka hatuwatangazi. Okay. Kuna hii, subiri kwanza, hatuwatangazi kwa sababu hawa wanaosema hapo wakijua fulani huku aliyekuwa Muislamu ameokoka, wanaanzisha vita. Ndio maana hatuwatangazi. Hebu waambie wakae kimya. Alafu kila mahali tuwe tunasema, angalia Jumapili hii Mwamposa tu hapa, wakitokea pale wanapiga kelele, wakitokea pale Waislamu na hijabu zao wanapiga kweli kelele. Sasa wewe fikiria, kote tuwe tunawatangaza, itatokea shida. Kama mnafikiri hii mnaweza, yani mna nguvu ya injili mnaiweza kuipiku katika mataifa yote, wale wanaomwamini Yesu msiwadhuru, alafu muone kitakachotokea. Hakuna. Na uzuri, Yesu anaendelea kuokoa kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono, kwa njia ya ishara na miujiza, kwa njia ya neno. Kila siku maelfu wanaokoka kwenda kwa Yesu. Tunaonaga wachungaji wanakuja wanatokea baadaye na kuambia mimi nilikuwa mchungaji, lakini baada ya kujua ukweli wa Kristo sie neno la Mungu, ni kama tuna mfano wa mtu kama mchungaji Mwaipopo, huyu siku hizi ni Muislamu. Kuna yule mchungaji mwingine alitokea, nafikiri ni Dodoma, ila akasema bwana nimeacha Ukristo sasa hivi. Yaani ni wale watu wa juu kabisa wanatoka pale wanaujua ukweli kwenye Ukristo, wanaenda kwenye Uislamu. Ukimsema Mwaipopo, nyinyi watazamaji wetu, nyinyi Mwaipopo ana kesi na sisi. Mpaka leo hajajibu. Kwa hiyo ondoa hilo neno mchungaji kwa Mwaipopo. Sema tu Shehe Mwaipopo. Sawa, Shehe Mwaipopo. Anaposema nilikuwa mchungaji, si anakudanganya wewe? Okay. Lakini alikuwa mchungaji. Hajawahi kuwa mchungaji. Kwani si jamani, kwenye channel yangu ya Bainat DMTV, si ndio? Si tulitoa challenge tukiwa na Mwalimu Chaka? Ndio. Mwaipopo, utueleze. Ulisimikwa uchungaji lini? Kupitia kanisa gani? Uliwekewa mkono na nani? Tarehe ngapi? Amejibu. Kwani hivi uchungaji kumbe unawekewa mkono, sio kwamba unaanza tu kaamka leo ukasema mimi ni mchungaji? Hivyo unafanya mchezo? Okay, najuaga hilo kwamba bwana mimi ni mchungaji, nimeitwa na Mungu, basi kuanzia leo mimi ni mchungaji. Waefeso 4:11 inasema naye alitoa wengine kuwa mitume, walimu, wachungaji, wainjilisti na manabii. Umeona? Kwa hiyo kama Mungu ndio anayetoa, ndio maana ana kanuni yake ya kwamba mtu sasa anapoingizwa na amethibitishwa anawekewa nini? Mikono ya mibaraka. Sio mtu anaamka tu. Wewe. Hakuna wachungaji hivyo kweli? Mbona naona kama wapo, japokuwa sina uhakika kwamba nikisema thibitisha sitathibitisha. Ila nahisi kuna wachungaji wanaamkaga tu, akiona tu neno anasema bwana nimeamua leo kuanzia leo mimi ni mchungaji. Mtangazaji, kwa maneno haya ninayosema hapa, si ninanukuu kwenye Biblia? Ndio. Roho Mtakatifu ndio anayeweka utaratibu. Wewe si una wito wa uchungaji? Okay. Utaenda mahali watakuwekea mikono. Na inakuwa kabisa ni tukio la wewe kuwekewa mikono ili uanze hiyo kazi. Kwa hiyo ukiniambia mbona kuna wachungaji wanasema mbona hujawekewa mikono? Sasa utamhitaji mchungaji wakati unajua hajawekewa mkono. Na kanuni za Biblia ni kwamba unawekewa mkono. Hivyo unaonaga wakati mwingine sijui kama maaskofu ndio. Askofu fulani ameteuliwa, unaona mpaka serikali inaenda pale. Ndio. Unafikiri wanaenda kufanya nini? Kwenda kushuhudia kwamba huyu sasa naye ni kiongozi katika jamii, ni kiongozi mwenzetu. Okay. Tumekuja kwenye tukio kuthibitisha tukio la yeye kuwekewa mikono kwamba sasa naye ni kiongozi rasmi. Okay. Vifanyiki tu vitu hivi hivi. Hatukurupuki. Hakuna kukurupuka. Okay. Sasa ndio hayo, na Mwaipopo namuuliza, askofu nani aliyekuwekea mkono? Au mwangalizi nani aliyekuwekea mkono? Utakosa majibu. Okay.
Sawa. Kuna hii mada yao wao kwamba manabii wote walikuwa ni Waislamu, na umeshaitaja huko, tunategemea Jumamosi hapo itakuwepo, mtaangalia kama mtapinga au mtakubali. Vipi ukishajua ukweli pale, Mwalimu Daniel Mwankemwa, tutegemee kukuita muda wowote kwamba sasa hivi bwana, kiukweli mmenifunua haya mambo nilikuwa sijui, kwenye Ukristo nilipotea, kuanzia leo mimi ni Muislamu. Tuanze na sisi kutuokoa kwa kutumia Qur'ani, na uzuri Qur'ani tayari unajua kusoma, unajua Kiarabu, utusaidie zaidi kujulisha ukweli sasa umma kwamba jamani, kwenye Ukristo mnapotea, Uislamu ndo dini ya haki, iwapo utaujua ukweli siku hiyo. Yaani maadamu ninashika Biblia, labda nishika kitabu kingine, lakini maadamu ninashika Biblia imejaa ukweli wote. Kwa hiyo siwezi nikaenda pale, yani hakuna aya yoyote. Qur'ani na aya 6236 ina maneno 76440, ina herufi 322,373. Hakuna aya hata moja ambayo itakuwa na nguvu ya kuizidi Biblia. Mpaka mimi nifike pale niseme kwa kweli aya zilizotolewa na Qur'ani nimeona ni za kweli. Haipo. Biblia ina aya 31,102. Imebeba kweli zote. Okay. Ndio maana Qur'ani, nimekuambia hivi, ndio maana Qur'ani nawaambia Waislamu, sura ya 10 ya 94, ukiwa na shaka waulize Wayahudi na Wakristo. Unafikiri kwa nini Qur'ani ilikutuma kwenda kukuuliza we Muislamu? Kwa nini Qur'ani ilikutuma kuja kutuuliza Wayahudi na Wakristo? Kama majibu yote ya kutosheleza yangekuwa ndani ya Qur'ani. Na mtume wenu Muhammad katika hadithi anasema, itakuwaje kwenu nyinyi Waislamu mtakapomuona Isa bin Maryam akishuka na kuja kuwa hakimu wa haki? Hivi umeona hivyo vitu? Sasa kama Yesu, Waislamu wanaamini Isa ndio Yesu. Sasa kama Yesu ndio atakayeshuka na kuja kuwa hakimu wa haki, si ndio? Na wala hatashuka Muhammad wala huyo Allah wanayemsema, unafikiri kweli iko wapi? Yaani hivi vitu vingine mimi ndio maana nikafunuliwa pale ukaambiwa bwana, leo Uislamu ni bwana, nimeonyeshwa mimi bwana, kweli ndio nilikuwa mbishi. Mimi Mwankemwa nilikuwa mbishi, lakini kwa leo hapana. Naomba ni slim. Laiti mtume wao Muhammad angesema atakayekuja ni Allah au yeye mwenyewe Muhammad, tusingekuwa tunaongea haya. Lakini kwa kinywa chake yeye Muhammad anasema Isa atarudi kuja kuwa hakimu. Sasa kama wewe ni unaufahamu, si ndio? Si utaanza kumwomba msamaha hakimu ili akusamehe, asije akakupeleka gerezani. Sasa ndio unatarajia mtangazaji nikamkane hakimu Yesu badala ya kila siku? Ndio maana kila siku tunawahimiza watu, jamani, tujitahidi kutubu, tujitahidi kumwomba Mungu msamaha, atatusamehe. Mnajua kwa nini? Huyu Yesu atakuja siku moja atakuwa hakimu. Ndio maana kama vile ilivyo mbele ya hakimu leo, unavyomwambia mheshimiwa hakimu, naomba unisamehe, nipunguzie adhabu. Yaani haya mambo mnayoona duniani haya ni kivuli cha mambo yatakayokuwa hizo siku za mwisho, akija hakimu wa kweli Yesu. Unavyoomba leo msamaha mbele ya hakimu akusamehe, unavyosomewa na hakimu na mpaka unatokea ile inaitwa parole, msamaha wa wafungwa. Yaani ulikuwa mkosaji na ukahukumiwa, alafu ukapita msamaha. Yote haya wanaiga kutoka kwenye Biblia aliyoyafanya Yesu na Mungu anayoendelea kuyafanya mpaka leo, kwamba wewe ni mwenye dhambi na kimsingi kabisa unastahili kufa na unastahili kuhukumiwa, lakini hapo hapo Mungu anakutangazia parole, yani ndio ule msamaha, kwamba nimekusamehe, usitende dhambi tena. Umeona hicho kitu kinafanyika leo kwenye mahakama zetu? Ndicho hicho ambacho Yesu naye, ambacho hata Muhammad mtume wa Waislamu anawaambia Waislamu, hivi mtafanyaje nyinyi Waislamu akiwashukia Isa bin Maryam kuja kuwa hakimu? Kwa mimi ambacho niseme, over my dead body. Yaani ukiniambia eti nikaende kwanza, sasa naanza kujiuliza, hivi nitatokezaje kwa watu afu nisome aya moja mimi kama Danieli nikiwa Muislamu? Ndio hilo watu wanasema, wakati ninaijua kuna miaya ndani ya Qur'ani ambayo hatukiulizwa majibu huna, utabaki tu Allahu ya'lam, yani Mungu ndio anajua, wewe hujui. Alafu cha mwisho, Muhammad katika sura 46 aya 9
Anasema mimi si kiroja mpya katika mitume, kwa sababu sijui nitakavyofanywa mimi wala nyinyi Waislamu mnaomfuata. Mtume wenu hajui mtafanywa nyinyi. Lakini wakati Yesu kwenye Yohana 8:12 anasema mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Lakini Yesu anasema naye hajui siku ya mwisho. Hajui siku ya mwisho ni lini? Ila nani? Ila Mungu. Amesema ila Baba. Ndio. Si ndio? Haya, sasa anaposema ila Baba, hivi tunavyosema na wewe, Yesu yuko wapi? Yupo mbinguni. Kwa nani? Kwa Baba. Sasa ile siku ile atakapokuja ujue ndio katoka kwa Baba. Wewe unafikiri duniani hapa angekuambia kwamba nitakuja mwaka 2000, si mngekuwa mnafanya mchezo na imani? Alafu yeye mwenyewe ndio anayesema hapo mwana wa Adamu atakapokuja katika utukufu wake, ile Mathayo 25:31. Anasema ndipo atakaa kwenye kiti chake cha utukufu. Alafu na malaika wote alafu na wanadamu wote watakusanyika mbele zake. Atawabagua kama mchungaji anavyowabagua kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo kulia na atawaweka mbuzi kushoto. Mbuzi wale wa kushoto, ukisoma mstari wa 41, anawatamkia, huyu ndio Yesu, anawatamkia, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari ibilisi na malaika zake. Maana yake vyovyote kwenye siku ile itakavyokuwa, atakayetoa neno la mwisho la aidha watu kuingia kwenye uzima wa milele au watu kuingia jehanamu ni Yesu, kama mtume wa Uislamu alivyosema. Sasa kama ndivyo, kwa nini usifoleni nyuma ya hakimu ili umuombe msamaha akusamehe? Wewe unataka kufoleni nyuma ya mshtakiwa Muhammad wakati naye hajui? Hapana. Kwa hiyo mimi siwezi. Kwa mimi siwezi. Watu wanasema mnaogopa watu, sasa watawaangalieje siku ukisema umeslimu? Na kuna watu wengi wa Kristo wanakuamini siku ukisema umeslimu utakuwa umeharibu ile picha, ndio uoga, lakini ukweli mmeshaujua. Hiyo ya kwamba watu watatuangaliaje? Yaani baada ya kuuliza kwamba nitakuwa mgeni wa nani kwa Mungu, ngoja nikupe ngoja niache nikachafua hali ya hewa huko. Sawa. Basi tunaenda kukutana tarehe 17 siku ya Jumamosi. Nimeambiwa ukumbi upo Mburahati, karibu na kituo cha mafuta cha Simba Oil. Okay. Yeah. Tutegemee kuwaona nani na nani kwa upande wenu nyinyi wachungaji wa Kikristo? Wakristo tutegemee kumwona pale nani na nani? Kimsingi ni wahadhiri wote wa Kikristo. Okay. Labda tu itokee sababu ya kutokana na majukumu, huwezi ukajua. Yeah. Lakini ni wote mnaowafahamu. Okay. Nyinyi labda mnahusika kwenye kuandaa huu mdahalo ili labda tujue kwamba labda kuna watu wanatamani kufika, kuna watu wanatamani kuwezesha hii shughuli, wajue labda wanaweza wakafanyaje kwa ajili ya kuwafikia. Nyinyi mna kiongozi wenu? Ndio mimi. Okay. Mimi wakitaka kuwafikia wanafanyaje? Wanatupigia tu namba ya simu. Okay. Yeah, hiyo 0755 601. Tena namba 0755 680101. Okay. Yeah. Utawezesha hata walimu kuweka mafuta kwenye magari kwenda mpaka huko, na hata wakiwa pale, kwa sababu tutatumia siku nzima kwamba walimu watakula nini, kama unajisikia na kama unaona upo umuhimu, kwa sababu wengine tukiendaga kama kule wanaona kama sio, yaani pale unaenda kwenye watu ambao kwenye mikutano ya Injili hawaji. Okay. Si unaona mpaka sasa wameandaa wao. Yeah. Manake wana kiu. Hiyo ni dalili ya kiu ya neno la Mungu. Kwa ambacho ni waombe nyinyi wana wa Mungu, endelea kuombea mdahalo huu ili yatokee aidha kama yale ya Elia dhidi ya manabii 450 wa Baali, au mtume Paulo alivyokuwa anaingia kwenye masinagogi kule kwa Wasabato, kwamba nini kilikuwa kinatokea. Sawa. Endelea kuombea watu wakapate kuokolewa. Lile neno moja litakalosemwa kutoka ndani ya maandiko likavuviwe ile nguvu ya Roho Mtakatifu aliyelileta, ili kaleta matokeo yaliyokusudiwa. Kwa hiyo wasiliana nasi na Mungu awabariki sana. Okay. Labda kuna neno lingine la mwisho la kumalizia, na tumeambiwa kule tutakuwepo na kina Ustadh Shafi, Suleiman Bogo, Bakozi mwenyewe, tutakuwepo kina Kunja Ngumi, Sheikh Abdulaziz Madenge watakuwepo pale, na niliambiwa ni wengi sana ambao hata wengine muda mrefu sana hawajakuwepo katika hii mihadhara. Temu hii watakuwepo. Yaani mimi ninachosema, yaani naona ningetamani Wakristo tuendelee kuombea sana jambo hili. Mimi natamani tena wawe wengi, hata wajae uwanja wa Taifa.
Yes. Okay. Kwa sababu tukipata nafasi kama hiyo, hata kwa neno moja, Biblia imesema muwe tayari kumjibu kila mtu. Tutakapopata nafasi ya kujibu kwa neno la Mungu, alafu mengine tunamwachia Roho Mtakatifu. Okay. Kwamba Roho Mtakatifu, ili neno tulilolisema tumelisema sawa sawa na ulivyolileta kwa manabii na mitume. Sema na watu hawa. Na Biblia inasema Roho Mtakatifu hutuongoza, ndio atakayekuwa anatufunulia kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Ile ni ile kwenye Yohana sura 16 kuanzia ule mstari wa 7. Okay. Kwa hiyo ni cha kuombea kuona watu wakimgeukia Yesu. Hata kama sio kwenye ule mdahalo, atakuja kwenye ule mdahalo, siku nyingine ataenda, utasikia ameenda mkoa mwingine. Si nimekwambia huo wanaogopa? Yeah. Anaweza kasafiri hapa, akaenda Iringa, ukasikia yuko kanisani. Wengi ndio tumewasikia kwa njia hiyo. Kwa hiyo hata waliokuwa wanasema kwamba mbona hatuwaoni kwa sababu tunawaficha. Okay. Kwa sababu nyinyi mnataka kuua kwa mwili. Ingawa Yesu alisema sio kila atakayewaua atadhani anamfanyia Mungu ibada. Ni kwa sababu hawakumjua Baba wala mimi. Lakini tunajua kabisa kwamba Mungu anaokoa kila siku, na ndivyo itakavyokuwa kwenye mdahalo huu na hata midahalo mingine. Kwa hiyo tuweze kufika mahali pale, na zaidi sana endelea kuombea. Ombea ukumbi, ombea vyombo, ombea wasemaji wote, ombea wote, ili fikra za kibinadamu zikapate kushushwa chini, bali fikra ya Kristo ndio ikabaki. Mungu awabariki sana. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe ili kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.